mimi nilisoma tu nimsanga hapa na mimi niliingia kwa shule kwa kanisa ya Church of God hapa nasari nikasoma nikaenda class 1 mpaka nikamaliza nikafanya mtihani ya primary hapo mjini kamaliza nikatoka nimeenda Divisi Secondary School kasoma mpaka form 4 nikamaliza nikatoka hapo nikafanya courses mbili Nairobi Mungu akanifungulia nikaenda chuo kuhitimu Marekani Marekani nikatoka nimerudi Kenya nimeingia Mount Kenya University nikaweka degree nyingine sikuruka darasa sisi kama mnanipata okay wakisema tunataka kuona watu ya degree tunatupa hapo ulipitaje ndio kafika hapa natoa makaratasi yangu kuanzia ile ya class 8 ile ya primary 1985 kujenga ile ya kwanza natupa hapo ya KCSE nikienda hivyo don't jump suruke ukiruka certificate yako inakuwa ya ukora sababu kama una degree na wewe uliachia class 7 you should tell us how you got your degree.